Sultan. Anashangaa, tumefunga kweli. Look at this. Emmanuel Anadiokwi alifinya akaangalia Asali Durunga HD in high concentration, umakini wa ajabu kabisa, akaambia nenda mfuate marehemu Abdurrahman Musa. No way, no chance for goalkeeper. Hakuwa na nafasi. Okwa amefinya, Okwinyo mshambuliaji wa kimataifa, Okwa amemalizia. Kazi nzuri kabisa ile Okwa ameitengeneza. HD Durunga amemalizia. Angalia kitambi, furahini kwa sababu mechi ilikuwa ni tight, lakini mchezaji mkubwa ameamua, Hassan Durunga HD.